ambayo sinaitwa dog tax. Sasa friendi yangu ananiuliza, unajua mtu anauzanga dog tax? Sasa uko na mbwa? Niambia si. Leo, naweza obisi na mkwe ni ndai ya ndangito. Unless ni kumbia kwa accident. Ndiyo, ni mweza kuja identify. But sasa, mweni kame, ni kiko kwa kituwa, mwezi kwa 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 Thank you.